tawi la Yanga mtasani. Ah, msemaji wa tawi la Yanga mtasani. Unaiangazia vipi mechi ya Jumapili na kipindi ya namba ya Simba? Ah, ubingwa. Ubingwa lazima tuchukue ubingwa. Kwa timu yetu sisi, timu yetu na vijana wana kasi, wana spirit, wana hamu ya ufungaji. Usifananishe na wale wa timu yao, wale ni timu wazee. Kama umeona ile mechi juzi wamezana na IFM, mwamuzi tu amewabeba. Amekataa goli la wazi la IFM. Hata speed ya Simba umeiona. Ile sio speed ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Ile ni aibu. Round ya kwanza wanatoka hapa huko na kwa kula na mdianga. Lakini sisi timu yetu inaona kabisa jinsi timu inapoteza. Hata mashabiki wa Simba kimoyo moyo wenyewe wanakubali. Kwa mbele timu ya Yanga ni nzuri. Wanaamini kabisa kwa tarehe 18 kazi zako. Na tunawasubiri tarehe 18 tuone mziki wetu. Ah, lakini na upande wa pili kule wanasema kwamba wao ni back to back kwa 10 years, manake miaka 10 wao wanachukua tu ubingwa. Mmejipangaje kwa hili ili msitokee upande wa pili na ubingwa ulikuwa? Hayo maneno tu wanayosema. Wao wenyewe kabisa wanajua mwana back to back wanasema, lakini wanajua kabisa kwa mwaka huu ubingwa ulikuwa kwa kuchukua ni mmoja. Lakini sisi ubingwa tunachukua kwa back to back na kuvunja sisi. Maana kwa kwa sisi ni back to back mara 15. Au mara 10 sisi mara 15. Tuanze na mwaka huu. Ah, kwamba mnaanza na mwaka huu. Ndio. Kwamba labda uwapigie vigelegele basi wana Jangwani kwa back to back ya miaka 15 ambayo inaanza kwa sababu Yanga back to back mara 13 tunaanza mwaka huu. Na hii mbele nyuma mwiko always. Ni kitani. Wape salamu, wape salamu, wambie mwaka huu ndo tunaanza back to back 15, tunaanza mwaka huu. Wape salamu. Asante sana.